wakulima hawa walikuwa na matatizo mikopo, ni vigumu kupata mikopo. Namshukuru waziri ametoa maelezo sahihi, ametaja benki nne na tumekubaliana na serikali benki zote hizo zinazofikia tano zikopeshe wakulima, kuanzia wakulima wadogo wakati mpaka wakubwa. Wewe mna uwanda mpana sana wakulima wa kukopa kwa kilimo ambacho naamini ukilima utapata faida. Mimi nataka niwatie moyo, msiogope kukopa. Hakuna tajiri duniani anayeendelea bila kukopa. Wewe ukisikia mtu ana mimali huko anakopa, na wewe usiogope, kakope. Kakope. Lakini kumbuka, deni dawa yake? ni kulipa tu deni. Lakini kama kweli umeamua kufanya biashara, nataka kulima shamba, ulime miwa, soko lipo, nenda kakopa.